Hi guys, mambo. Ndo sisi ya wakombozi, tumetoka kwa theater yetu. Tunaenda kwa Shomari kufanya kazi. Make sure you are there, meet you there. Saa 4 mpaka saa 11 ukwe hapo, si ndio? Ndio. Let's see you there. Sisi kwa wakombozi unashona. Ndio wao. Tunaenda kufanya show. Ya wakombozi Achieve Group kwa Shomari. Kwa Shomari itakuwa awesome. The stage will be on fire. To go and make the funniest man on earth. I know, we got to do that. At the back, and the limo tagataga, laughing like a stupid person. To go and motiso. Yeah, motiso. Motiso. To go and Dula. Dula si wewe unaonyesha sura yako hapa. Tuko na Dula huyu hapo. Babake mtu, bwana Kebikesi. Tuko na mtu mfupi mwenye washindana na Zuena. The shortest girl. Ndio hapo mozi. Wewe ana shindana. Lakini by the way tumefanana mimi na nani? Zuena na bibi ya Mandingo. Na bibi ya Mandingo kwa hiyo. Yeye. Yeye pale na bibi ya Mandingo.